Junior, the Bible says you should give your life to Jesus. Daddy, I'm going to defend it. I'm going to defend it. Apana, Junior. Nasema, yani ukae karibu na Yesu. Unasema nikae karibu. Umesema nipeane. Nimesema, ukae karibu na Yesu. Next time, ujue kutumia neno la Mungu vizuri. Usije ukaweka mtu kwa majaribu na umeokoka. In fact, huko pasta yuko na wenyewe. Hii yako ni ya sadaka tu. Acha kuforce issues. Support this kid. Channel yake ya YouTube ni Junior Comedian. Junior Comedian. Kindly guys, and make sure ume subscribe na umebonyeza kengele, itakuwa fresh sana. This is my kwako. Let's support this young talent. Shukran.